Mambo vipi mpenzi mtazamaji wangu wa Shanski, siku ya leo nakuletea listi ya mapresenter watano ambao ni wakali katika swala la kuwafanyia interview wasanii. Kwamba kioji basi msanii huwa ana present vizuri sana. Namba tano bwana imeweza kushikwa na Jonijo. Jonijo bwana huyu alikuwa ni mtangazaji wa Wasafi TV, lakini pia alishawahi kumiliki YouTube channel yake ambayo inaenda kwa jina la Jonijo. Na alikuwa inashughulika na issue ya kuwahoji wasanii hivyo hivyo, lakini kwa sasa yuko EFM katika kipindi cha Mahakama. So ukifuatilia basi kazi anazofanya huwa anafanya vizuri sana na huwa anahoji vizuri wasanii. Lakini presenter mwingine au mtangazaji mwingine basi ni huyu anajulikana kwa jina la Liliomi. Liliomi huyu kwa sasa ni mtangazaji wa Wasafi, na anatangaza kipindi cha The Switch au kipindi kingine ni Big Sound Live. Basi katika vipindi hivi huwa anafanya vizuri sana akiwa na wahoji wasanii. We mwenyewe jaribu kufuatilia na utajionea. Lakini pia kabla ya kwenda Wasafi alikuwa katika radio ya Times FM na alikuwa akiwahoji hivyo hivyo wasanii na alikuwa akifanya vizuri pia. Mwingine huyu anajulikana kwa jina la Salama Jabir. Huyu naye pia katika swala la kuwahoji wasanii yuko vizuri sana, huwa anapresent vizuri sana na maswali yake huwa yanakuwa ni mazuri sana. So alikuwa anatangaza East Africa TV akiwa na wahoji wasanii tofauti tofauti, lakini kwa sasa anafanya kazi zake binafsi. Yes, ana YouTube channel yake ambayo huwa anarusha mahojiano yake ambayo anafanya na wasanii, na kipindi cha saizi huwa anakiita kipindi cha episode. So huwa anafanya vizuri kwa kuwahoji wasanii. Hebu pitia hapo YouTube channel ukapate kuangalia, then tutakubaliana na mimi kwamba Salama Jabir pia yupo katika ile top 5 ya ma presenter wanaojua kuwahoji wasanii. Lakini presenter mwingine anaishika nambari mbili, usi mwingine bali ni Sky, au unaweza kumuita Freddy Kibundala. Huyu alikuwa ni mtangazaji wa Radio Free Africa, lakini kwa sasa amefungua YouTube channel yake ambayo inafanya vizuri sana, ni kati ya zile top 5 za channel ambazo zinafanya vizuri sana hapa Tanzania. Na channel hiyo inaenda kwa jina la SNS, yani sauti na simulizi. So ukifuatilia channel utaona mahojiano yake yalivyokuwa vizuri na wasanii. So anashika nambari mbili. Nambari moja basi ni huyu hapa anajulikana kwa jina la Millard Ayo. Bwana huyu ni mbonge ya presenter na huwa anafanya vizuri sana, na anapowahoji wasanii basi maswali yake yanakuwa ni mazuri sana. Lakini pia kitu ambacho ni cha upekee kwa Millard Ayo ni kwamba yeye huwa anasafiri kokote na anaweza kumfuata mtu yoyote kokote aliko na akamuoji na akapata mahojiano yake mazuri. So ni kati ya mapresenter ambao wako vizuri sana na makini na huwa anaaminika sana. Yaani habari ikipostiwa na Millard Ayo basi ujue ni habari ya kweli. Kwa sasa Millard Ayo ni mtangazaji wa Clouds FM, lakini pia ana YouTube channel yake ambayo inaenda kwa jina la Millard Ayo. So kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii basi usisahau kusubscribe. Asante.